Assalamu alaikum. Video rahanda re fanya bani risa de yezi na mayarengwa na masulta. Kati wa rabu waja bani warenga yezi bani wa rabu bani mashirazi hena rabu wasalia bakatu haleho buka mafani wana kati ya mabeja kati wa waja bani mashirazi na wani waja bani le warawatia titrinia sultan. Tuhanda wanzwani ni Sultan Hassan ibn Muhammad ibn Isa. Kwa vili ni Sultan Muhammad. Kaja ya mpara mwanawahi ben Halima. Yaenda ha Ali. Yaja ha Sultan Darusi. Yaja ha mwanawetu. Ono. Yaja ha mwanawetu. Ta yaja ya mpara Halima. Halima 2. Na mfeso kamane masutuan wan na mustani Muhammad ata upara wunmu wong hai alimadewan wan warumu domoni ta wasia domoni na burio ya chinya chinya domono ta nwala mwenze ma mazarifola mwenze wao sutani sedalawi al ahdani na sedalawi al masedi na shekh swalihi wao wasia domoni wajua wao kamba hausikitifu leo maburi yao yo voni kama ni waya kwa waya menye ta wala mtata zalama ono kama ni man kasi ajua leo watu jua kabla la sultan ndaro sio tu jua ono watu jua na dabba se dalawi na Abubakar al Hadari watu tu jua leo maburi menye yangi na watu watu kwa ngina mane ei ka jilo bavo wakati Sheikh Swali anaregwa Hadramaut ajadomoni ajam amlola bin Halima mwanao wa mzabavo mamgwana ono ajaro lwanna sharifulangi na tena na bani Abubakar bin Salim bedlo lawa Mozambique ono ajam lola wamza Sultan Ahmad vavo jini Sultan Salim na mtumshe wa Sharif la vilila wa Mozambique la banda bani wala ni Salim wani wananya ani ni mamgwana unu na Sultan Salim wananya na wawu Sultan Salim azao mwanawahi mwana mtumshe mwanangwana azaa baba de Ahmad on Ahmadi alola mwana wa deni wa mwana mvua kwa Bwana Halima alona yani Sultan Salim on mwana wae de alola na Sultan Ahmad wakati yeziela wa Sultan Salim yende hamhae Sultan Ahmad le kabla wafu viri toko wafu azumrizi juwe wakati Sultan Salim funda pevona arenga yezi Sultan Mwende Salim premier kata arenga yezi shilembwe isha Sultan Idarus ono akuramani Abubakar ani aharaya arongamba Sultan Salim kastahiki urenga yezi le waida stahiki wai shilembwe isha Sultan Idarus na lazimu arenge yezi bavu ampulia Sultan Salim tunapa kuna haruma yezi amtoa ma yezi anangia yezi ayurumu haruma maa kumina wa shai uni presque 20 ans on badeka maulia karumu baadhi ya yamaha nini Sultan Salim atola ma yezi wakati Sultan Abubakar afariki wanawahe wakutaka utuluwa arenge yezi ana wakaza wana waidi Ahmad na Muhammad wafahamu wana wava umoja kuzarenge yezi be uleaka puno shirifu kawamba nafasi wana wamdungu taachawa afikia moya wafoi ahadali ya shukia moya yone ahadali yala adomoni yala wasutona Abubakar ba wakotawa uwaraswambio wano na watu wa sultani Salim tudapewona. Mwana katoe adalika tude domoni.
padahal ma watu wengi makabila mengi ma aristokrasi ma zarifu aka haruma idomoni vavu sultani Salim arengie pouvoir arengia mara vile haruma pouvoir aja rumu wakata adawa yezi yende hamuhahe Sultan Ahmad Sultan Ahmad wa rumu maharu bain mwashayu na wende Sultan Wahisa wadomoni Sultan Ahmad wayu mwezi nuna alisaris wafili natuwa nyengi mwani wavu mana Sultan Ahmad dakaneta para wakati wale mabeja wale waka waji revolt wampuli ya yezi Sultan Ahmad dakapulu wa mwezi on wale wanyuwa warungamba inde insi atu washatu wajeno jarenge yezi vani wavu karakubali nisirenga yezi wajarenge yezi on wavu wani chini ma zifamizini za mashirazia na mazarifu wajai wa wamitifa kiba kasi kubali ba yezi lengu na mtuwale wavu wai mimu wadu gambio wavu katuo waziri Abdullah Mtsambu akamaya ka de governor wa Mtsambu aja mizigeshi ile luona na tumpa wode akade de kale ka vinga yiji revolt ya kuona na Sultan Ahmad donc wana na tumpa ta tumpa au lawa Sultan Ahmad atola shivani mana akafungwa arigavo harma yes donc wodo zuzu para Sultan Ahmad wakaplo ama yezi kama wakatakana na yezi wakamba wale wakutare giovu wanage yezi yao wanage suwashawo mana wazina mawadu mahaku wakuruma ya uruma yezini mana yine suwashawo wata wavushono yezi wavu wakutawa wanageza yezi haruma ikabila yao be wani waja mba surungamba wajininu waja basa wani mwarabu na mashirazina wani wahara wainitu wakimoja wana na wawo ata washindu Sultan Ahmad Dargia Harmoyezi Harmoyezi yaeta vujazi evenement dito zamaneo mwanahe Prince Salim aulawa Mtsambu kiso hiyo jai tsongesa mkondo baina ya Mtsambu na Idomoni ata hama topanzo yavavu falume afu kafa maulama mkondo leo afu ila la gunhani katagrafa ulezi yaja yampara Abdullah chini waziri Abdullah arbi amba Abdullah premier wavoka tu mpaka guvernu la korobuwa litso domoni akade Amir Zubair baka wavo wadompu wakati mfalimeafa Sultan Ahmad Amir Zubair wede da nesa yezi haruma umuda wai waltranga tevo mtutanga la vira amtar sidza amtasza waziri Abdullah ndiye Abdullah premier dala premier unura ha unu mwanash domoni ono mwanash domoni ala domono azan ono we wai kata ringa yezi au no afudhali bai lazimu yezi yende Mtsambu arongamba kapitali lazimu yende Mtsambu kata rongoa kawasi mtu amaralia be yezi ija aivingi ija Mtsambu kata kwa Mtsambu adaimba na mimbar atsa hivinge mimbari li demokraji mwa Mtsambu wawo Sultan Abdullah da aja Mtsambu na ikapitali afigile mimbari ija Mtsambu ya fula mkaji mwa vali ili namna yezi ya ani yezi ya aja Mtsambu Mtsambu ya rindi hapa ikapitali ya Nzwani wawo Abdullah Premier unumwa na domoni raha na wenza mba atuwe yezi domoni ije Mtsambu on mana dariba Abdullah Premier unu shilembwe sha sidalaw al-Masil on komane bahide Sidi Muhammad wa Abdullah wa sidalaw al-Masil bavu kati yezi yaja Mtsambu bavu makabela mengi wakadomoni ono nao hanao wadungu yezi vani aenda wavu vwai kwa maneo washukia wani mana karibu na Mtsambu vwai kwa mawaja Mtsambu direktema
on va vous va vous devant nous il demande à il faut que vous harma harma dirma ya ya follow me quand combat adam wa wa adamu quand tu confonds ni wa wa quand moi ni wa ni voilà wa puja ensemble voilà wa wa tsanga yim tsambu ha huza ono ahu ahuloza ha tini babu ija capital vel ja tsambu karibu na yoni raha uja sana bazifami za tsambu na wani zingiliana hawengi on do ini yoka zero ani tsinyangu mtu para ani asuli ya jemaza washim wa washim tsambu kamane wala dogo on mana ya hade bavna wengi na wala wa waja be leo nyangu watu para wajemaza baina yewani na tsambu mara yinsi hale ngati yezela wa yela wa dogo ni aja tsambu do povo Sozia Vani, se for na cantar aqui na cena, os alunos vavo, o ne namna Sultan Abdullah, primeiro arma Sozia é, a Vani comane já isso. Assalamu alaikum. Vavo rono na Malanya Mahamudu, Yezi Katyandisa na Halima 2. Halima 2 é nunda de Mahé. On a le droit de se faire soigner Ibn Abu Bakar bin Salim. Allô? Oui, Nassila et Abu Bakar bin Salim. Et on est dans l'Al-Masali dans l'Ambrenga. Adramoutou. Et on est dans l'Al-Mahé. Et on est dans l'Al-Masali. On est dans l'Al-Masali. À Karegona et Darussi. Aja le droit de Mwanawetu. Amza Halimadou. Na Amdawwa. Nambalwa Halima 2 rono abarumu yezi wakati alawa hahi yende hau mwanawahe Salim tutapevon Salim wajar makudeta na wajuhu zile mweza al-ahadali idarus sultani idarus al-ahadali weka yao mawavu Salim aregea harma yini yon mtu mana ula ruma harma mashirin mashirin la ruma ruma ya sultana Abubakar al-ahdali be yezi regi ha Salim wabuka Salimu mazaka harma uduga zuahe aregea yezi ambayo Sultan Ahmad hauka mane unumana mwanyahe amemtandu mwahe babu yezi baki dagon mana Sultan Ahmad unamlola mwana wa Salimu tunda pevoni en même temps Sultan Ahmad unu mwana mwanyahe wa Salimu babu yezi ibaki dagoni mana de mwana he babu dalo na yezi mwana mtumshe wahe dalo na yezi même si le Sultan Ahmad daka Sultan babu jaruono na Mahamudu Yezia Sultan Ahmad babo mampango wangina tujaruone Yezia Abdallah premier babo Yezi ila wadomoni ujam tsamla partira Abdallah premier babo mampango wangina tujaruone Yezia Abdallah premier capitale katiaja tsamlu yela domoni aja tsamlu shukran ma Mahamudu.